tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa hiyo ambayo ama kwa hakika imegonga vichwa vya habari hapa Marekani. Na tukiwa bado tuko hapa Marekani, baadhi ya majimbo ya nchi hii yanafuata uamuzi uliochukuliwa na nchi nyingine duniani kuzuia kutumia chanjo iliyotengenezwa na kampuni ya Johnson & Johnson ili kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Uamuzi huo umechukuliwa kulingana na kanuni za serikali kuu baada ya watu sita waliopewa chanjo hiyo kukutwa na tatizo la nadra la kuganda kwa damu. Wakati huo, nchi kadhaa zimezuia kutumia chanjo nyingine ya AstraZeneca baada ya kuripotiwa kwamba dawa hiyo pia inahusiana na kuganda kwa damu. Mwandishi wa White House Patsy Widakuswara ametuandalia ripoti inayosimuliwa hapa na Mkamete Kibayasi. Idara za afya za serikali kuu Marekani zimetoa wito wa kusitisha utumiaji wa chanjo ya kupambana na virusi vya korona kutoka kampuni ya Johnson and Johnson hapo jana Jumanne, baada ya wanawake sita kupimwa na kugundulika na chembechembe za damu iliyoganda wiki mbili tu baada ya kupewa chanjo hiyo. Wataalamu wanasema damu iliyoganda ilipatikana katika sehemu za ubongo na mwanamke mmoja amefariki. Karibu watu milioni 7 wameshapewa chanjo ya Johnson and Johnson hapa Marekani, na hivyo kufanya hatari yake kuwa ni moja kati ya watu milioni 7 kufuatana na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani, CDC. White House inasema uamuzi wa kusitishwa umechukuliwa kwa ajili ya tahadhari pekee. Mratibu wa kupambana na janga la virusi vya korona katika White House, Jeff Zients, anasema uamuzi hautaathiri sana juhudi za kutoa chanjo Marekani. The J&J vaccine makes up less than 5%. Katika wa Marekani milioni 190 waliopewa chanjo hadi hivi sasa, wale waliopata chanjo ya J&J ni chini ya 5%. Utawala wa Rais Joe Biden unasema Marekani imepata chanjo za kutosha kutoka Pfizer na Moderna kuwapatia wa Marekani milioni 300, na utaendelea kutoa chanjo milioni 3 kwa siku. Kwa vyovyote vile, kusitishwa kwa utumiaji wa dawa ya Johnson and Johnson kutasababisha wasiwasi miongoni mwa Marekani ambao wana hofu ya kupata chanjo. Kufuatana na uchunguzi wa maoni, idadi yao ni karibu 20% ya wakazi wote. Vile vile itafanya kazi kuwa ngumu kufikia miji ambayo tayari haipati huduma za kutosha. Mkurugenzi wa taasisi ya Berman ya chuo kikuu cha John Hopkins Marekani, Jeffrey Kahn, anasema watu wa tabaka la chini ndio wataumia zaidi. Think about homeless populations. Pia wale watu wasio na